Umelipa sikatai, ukilipa haimaanishi ni kwako. Ziko ndani ni zangu. Na ulinipata hata before uanze kulipa kuna mwingine alikuwa analipa siwe sawa. Sasa mna mgongea mbaya tu. Eh nataka mwende. Niaje mwele kwani kuna shida? Cheki buda. Unadai? Sio dai kukusaidia na kuna. Nisaidie nini? Nisaidie nini? Sina na kama kuruga na bibi yako. Wewe cheki. Bibi anani huwa taizi kwa bwanangu. Wewe nyamaza wewe. Cheki boss. Wewe endo ufagie kwako. Sasa nifagie kwangu na wewe mwenyewe umeshinda na kwako. Unataka wewe cheki wewe shughulika na kwako. Sio endo ufagie kwako na uniache kwangu. Unakuvuruga kama bibi yako anakushinda wewe. Ah cheki boss. Wewe nimesema uende hata sijui. Mimi hata hakuna maana. Mimi narudi ndani. Mimi narudi. Hebu tuita uende wewe kama vitu zako uende. Sasa sitaki kwangu. Sasa mama. Au kata virago takataka zako kutoka. Sasa hivi zimekuwa takataka. Hebu toa hizi vitu hapa kwa mlango yangu. Na mimi ndio nimekuwa nakutolea form. Nimesema uende. Sasa imekuwa hivyo. Eh. Toka sio mimi sitakataka. Hebu toka wewe. Ni mimi tunashinda. Toka nje, toka. Nimesema uende. Chukua virago vyako uende. Chukua. Toka. Ami siendi mahali. Siendi mahali. Wewe utakupiga wewe, utakupiga. Toka kwangu. Sasa simi nimekuwa na kulipia na kufanyia kila kitu alafu na nini? Hapa ni kwangu, hadi ulipe pengine, sitaki kulipiwa. Enda. Ah mimi sina mali, kwa mimi siendi mahali. Wewe toka, hapa ni kwangu. Siendi mahali, siendi mahali. Toka hapo uende, toka. Siendi mahali, siendi mahali. Be.